tukaongea mengi na mkasema mmemwona, mmemwona yuko wapi? Asanteni sana Your Excellency, hapa ni Kadulani mlango ward kijiji central, na hao watu ni wa bwana sana, wamehangaika juu ya maneno ya maji. Michopo yao waliotoa tu nami hapa round kidogo, lakini walikuwa wanasema wanataka kuzungumzia hii area. Lami huko Mwenyele ikuja hapa Katulani, watu wa Katulani. Kwa hiyo hawa watu vile umesema Your Excellency, ma health center zetu, mahospitali hakuna dawa, madaktari hawajalipwa. Sahivi vile tunaongea, watoto wa hawa watu wamefukuzwa nyumbani, wamefukuzwa shule, wako nyumbani kwa sababu ya shida ya fisi. Na tumeongea na wao vizuri last week, tukasema hii maneno yote tukipigia hasa na serikali ya UDA kura, ili maisha yote itaisha. Ya mwisho, Your Excellency, hapa vile unaona hawa watu wa kutoka Katulani wengi ni mahasa, ni vijana na kina mama, wako ndani ya vikundi, wanataka kufanya biashara. Wengine wamesoma vizuri, wamepata madegree, macertificate, madiploma, lakini sasa hivi wako nyumbani kwa sababu hawana ajira. Baito vikane viketo sendeza sasito vikane viketo liendele wa serikali kutendeke kama ya Mukamba, vikane viketo kwenye serikali ya UDA kura kulikendele wa serikali sana sito sito watuwea kutuwa kwa chaina kwa Katulani. Ndiyo ni mwese ndiyo chakibu la chao mpawana kauti hii tu ya Kitui. Na ni mwese ndiyo alamu ndato mena miaka miongo mwanza kwa mbata mwakana miongo mwanza kwa mbata ndiyo ni mwa Kitui mwende kunenge kibela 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 mpawana mwono au ndiyo ya mbesa sao se kwa ni mwende kibela kibela mpawana mwono au ndiyo ya mbesa sao se